Spy pics, man. Spy what, Frank? Spicy. Yata. Mchele. Ah, kuma muna ina wa. Mshaka na kumchupa kumene kwa ndimu. Tukulati bangepo kantu. Ndoto bandu mpau. Ino mpau. Babs, ndabuya kuchida, se. Ay, se, korona wa yitu sisi, ndabuya mwino, se. Oh. Guess what? Andi misaru uchitu. Ne? Yeah. Amuniba sima kia ngani nyumba. Andi misa se, corona isi na bwere bwino. Kwa wana situa endira. Corona emwe wana situa endira. Ena anima kwa biri. Corona emwe. Ah. Kumewe mwina minyama basi, unangu bado nawe minyama. Ninu amuna ajaba bado andisoka aja. Wazi wa muna mena. Ramuna jama mbuna disoka, nina aje soka basi. Kumana se nima bida kuchechi deire, nima pereka taithi, chaju kumichi jese nima pereka se. Kumana just imagine, just like this, se. Chito kungo ni misa basa se. Just imagine. Na ifa kenda muna ina mangoda ni minyama. Amuna mbuna disoka aja nino amene. Iwe mambo tu zindi nipigisa kundu za zopusa na june? Mm-mm. Eh? Mm, uje ni. Zangu ni kuza sina. Ah, basi, ube su solution no. Choku jati libe, chani. Ah. Mm. Marumo tu zindi nebigisa mtukundu za 6 minutes. Kuma be. Guess what? What? Kwa andi plan. Okay, okay. Tive now. Dipo njoya, dipo usangala. Pari mamuna wina waketi. Mm-hmm. Wakaranga kundifuna, mandi futisa, nikamadu sana andi imisa. Mamuna yo? Mamuna yo, baka sume nile tutafasa nito na kuti. Mamuna ujoko za kumusia, nisu kulipira nyumba, nisu kuputata. Olo gara mwaniko za kukugulia, neni mati, ningo mulola. Kuma izizi za iweyo ndine. Olo wabali yako osauza, wina isu kwa nzako za mbanja, hine chisicha mbanja. Aziti zibira lendi, aziti kulira chako. Shut up! Ndisa iwe ndine tu. Lendi tu basi. Chifuwa yu nina kuti nchita ndi imisa. Mbanja ndiwe ndine, uyalibe nchitu. Chifuwa yu nina kuti nchita ndi imisa. Nanga siti magia. No, you must be serious. You kidding? Mama na no, shut up. What? Zabanja ndi weyo ndini. Uyoyo basi. Please shut up your mouth. Ulibe mwai. Ndendi kuzi. Kunchida nipanga promote. Sara leanga haipanga promote. Andiko za udi ndo kuchito. Tuluka! Uhule iwe. Tatuluka. Ndipe suna uchito. Tatuluka! Puse kwa basi. Tuluka! Shit! Lazima yungu kufuna kungo diwe lazimu ni sunga digere utase. Ine sunga digere zo puse zmene. Zime mwapanga kuna kujobe kanto eh? Amu nani fayuda ima chito. Basi, ino kupapanga zo puse. Sakwela sopa na meno. Jika fone kakesu ya kakwai wala. Jika kulisasu. Shiru kwa basi.